Na mtazamaji, kwa taarifa ambazo zinatufikia sasa ni kwamba aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ameandikisha hati ya kiapo kwa vyombo vya sheria akidai kwamba kiongozi wa wengi kwenye bunge la taifa Aden Duale na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen walimshinikiza kukomesha uchunguzi ambao ulikuwa umeanzishwa kwenye sakata ya wizi wa NYS. Na kwenye hati hiyo ya kiapo, Waiguru vilevile amekanusha rasmi kwamba hajawahi kukutana na Josephine Kafura Irungu wala kushirikiana naye kwenye shughuli zozote ikiwemo kuwa msusi wake.